Wakina baba humu, wakina mama tupo. Wazazi tunapenda kujihesabia haki. Wazazi tunaona sisi siku zote tuko sawa. Wazazi tunajiona siku zote hatufanyi makosa. Kama kuna kitu ambacho mzazi au wazazi wengi tunakosa, ni kitu kinaitwa self check up. Mzazi kuziangalia njia zako. Hapa nilipofika, whom should I blame? Hawa watoto walipofika, ni mlaumu nani? Hawa watoto walipofikia, inaweza ikawa ni tabia yao inakukera, lakini hiyo tabia unamlaumu nani? Mungu alikupa hawa watoto kama dhamana. Haleluya. Amen. Mungu alikupa kama nini? Dhamana. Uliwapeleka kutokana na mapenzi yake au uliwapeleka kutokana na mapenzi yako? Did you raise these kids according to the will of God? Na kama uliwalea kwa mapenzi ya Mungu, why they are like that? Hilo swali unajiuliza. Na kama umewahi kujiuliza hilo swali, kwa nini wamekuwa hivi? Uliwahi kutafuta solution ya kwa nini hao watoto wamekuwa hivi, badala ya kulaumu na kwa nini wamekuwa hivi na nifanye nini ili wabadilike? Maana Mungu ni Mungu wa second chance. Yamkini bado anatupa nafasi ya kuweka sawa pale ambapo hatukuweka sawa. Kuna wazazi wengine makosa yetu tunayahamishia kwa watoto wetu. Yet you know, tatizo ni wewe. Kwa tabia ya kujichunguza. Yamkini tabia zako ndio zimefanya wawe hivyo. Yamkini maneno yako ndio amewafanya wawe hivyo. Kuna wazazi leo watoto wako mbali nao, baba walioko hapa na wamama wenzangu mlioko hapa, tujifunze kujichunguza. Kuna tabia za watoto wengine zinatokana na matendo yetu wazazi, na kwa sababu tumejihesabia haki kwamba sisi ni wazazi, tuna mamlaka ya kusema chochote. Wewe ni mzazi unayeomba, na vijana watazichukua busara kutoka kwa nani? Kwa wazee. Hao wazazi ambao umetangulia, mnaonekana nyinyi mtakuwa na busara kuliko wao, lakini the way tuna behave, tuna react kama wao, tunaongea ovyo kama wao, tunalaumu kama wao. Jesus behave differently. Wao wakiwa wanamtukana, Biblia inasema pamoja na yote akiwa msalabani, he still repented. Alijua azimio langu kwa hawa watu ni kuhakikisha wanatoka kwenye laana. Maana akili yao ilivyoumbwa na yangu haifanani. Kusudi la mimi ni kuwakomboa. Na ili ni wakomoe, lazima behave tofauti. Lazima njia zangu ziwe tofauti. Maneno yangu yawe tofauti. Wakiniumiza, mimi nitafanya nini? Nitawabariki. Wewe ni mzazi unayeomba, unayesali, unalifundisha neno. Are you living like Jesus? Jesus on the cross akasema wasamehe maana hawajui walitendalo. Tuona kama watoto wadogo. Wazazi tunatakiwa tubehave kama Yesu. Kila ambaye ni mtoto kwako unatakiwa umuone kwa ule udogo. Nataka uichukue point. Baba yako na mama yako wamepanda mbegu gani kwako? Mbegu waliopanda wazazi wako ni upendo wa Kristo? Kama ni upendo wa Kristo, je, unampenda ndugu yako? Hakuna ambaye yuko tayari kucompromise kwa ajili ya mwingine. Wazazi hawako tayari kucompromise kwa ajili ya watoto wao, na watoto hawako tayari kucompromise kwa ajili ya wazazi wao. Kwa hiyo kwenye familia kumekuwa na mvutano, na kinachozaliwa hapo ni chuki. Biblia inasema Yesu akiwa msalabani, katikati ya yale maumivu, cha kwanza Yesu alitubu. Mzazi wa kweli utapiga magoti kila siku. Mzazi wa kweli utatubu kila siku kwa ajili ya maovu ya uzao wako. Mzazi wa kweli utalia kama Yesu alivyolia akiwa katikati ya maumivu. Yamkini hao watoto wamekuumiza, yamkini watoto wamekujeruhi, lakini unafanya nini? Unatubu au unarudisha kinywa kibaya? Katikati ya maumivu, Yesu anamchukua mwanafunzi wake, anamkabidhi mama ili asibaki mwenyewe. Anamwambia mama, nimekupa nani? Nimekupa mtoto. Alafu anamchukua yule mwanafunzi pendwa, anamwambia nimekukabidhi mama yangu. Maana yake ni nini? Anahakikisha anaacha mahusiano mazuri kati ya aliyowapenda. Wewe kati ya uliowapenda unaweka mahusiano mazuri katikati yao. Yesu tunayeshangilia kufufuka kwake leo akupe neema Jumapili ya leo ya kuamka upya na kufufuka na Kristo. Moyo wenye maumivu unaofanya hauwezi kuongea matendo mema, hauwezi kuongea maneno mazuri. Moyo wenye maumivu ukombolewe na Kristo leo, ukombolewe na Kristo leo, ukombolewe na Baba leo. Nafsi yako ikombolewe. Yesu
hakujiangalia yeye. Yesu hakuangalia maumivu, aliwaangalia zaidi aliyowapenda, aliwalinda aliyowapenda. Mungu akupe neema leo ya kuwalinda unaowapenda.